Talk about the Kenyan Women Premier League. We know it has been a struggling league because the financial is not coming the way that the ladies would like it to come. But you talk about the Thika Queens. They are the winners of the Women's Premier League, two times winners. And this time they're saying we're still confident that they're going to win it again with only three matches to spare. At the same time, they're saying that there are things that need to be done in a very, very good time so that to make the Women's Premier League be a league that people might enjoy in the near future. Sponsors wakaanza kutokea, alafu federation pia wanaweza kuweka hii Premier League ya wanawake kama curtain raiser kwa Premier League hii kubwa. Ndio at least fans wataanza kuona kumbe kuna talent mahali, kuna mpira unachezwa wanawake. Sasa fans wataanza kukuja kwa uwanja. Hiyo nafikiri itasaidia mpira wa Kenya pia. Madem saa hii tunajitolea, tuna volunteer na kuna madem wana talent hapa nje. Si kwamba wezi enda mahali, but kuna talent lakini wengi wetu pia so far kwa football si ni single parent. Tunataka kama tuko na hiyo at least tuenda kucheza hiyo ball na tuko na hiyo sponsor ngolo kipata hata 200 yako, then una appreciate. Alafu kwa Thika Queens tunakuanga na academy yetu. Kuna maplayer wengi wako academy. So si watumia sanya wefunga shule. Machache kidogo wameregister league.